Guy, imagine umenikumbusha ngoma fulani ya Sauti Sol ya Thick Thighs. Unajua hiyo ngoma? One time, baby, you're my motivation. Two time, what a beautiful creation. Thick thighs save lives. I'm stuck in all your thighs, looking in all your eyes, girl. Naito nani? Oh. Kiasi tumo, tupige tu story. Just, unaweza spare 2 minutes. Mbuka ni mingi. Mutaka kunipia ngapi? I never spare it. Moja. So like, kuna venye hizo thighs za kojo. Wa. Shit, adi. Risaki! Gari! Dini me... Dini me mbao. Yeah, underhood. Yeah, man. Shit, kuna kwa mkiu TV? Ita Christine. Christine? Shit. So, unaweza mainiki have your number? Kwa mianga wa rembo. Bana. Bro, buona hizi thighs. Joe, shit. Unaweza. Ala. Wafaya, nisike uncomfortable. How's it feel? Just be comfortable with me. Okay. Yeah. With the outfit. Hey! The outfit yangu ya leo na yonaji? Hmm? Outfit yangu ya leo na yonaji? Mwaka sawa. Bidhi naenda gym squeeze, naanza kuunga unga pole pole. Hii tai lazima na yakele hapa fiti. Anirakisha. Anirakisha. Kiasi daka moja! Hey, acha tuatulie. Imagine tuko na... Bruh! Hey! Got it! Oh, sorry. Don't cry. Funka! We? Leo umenifanya tu ni mbao, but ina ngori. Naweza have your number maybe? Naweza come maybe jioni kunisaidia. Kwe, fuck, hadi simu nimesahau venye ina unlock wangu. 07? 90. Shit. So jioni, sindo? Sindo, narudi saa ngapi? Juni. Huh? So, utakami voke jani? Wee! So, utakami voke jani? Sindo? Shit. Ni mbaya. Oh my God. Thick thighs save lives. I'm stuck in all your thighs, looking in all your eyes, girl.